Ayayaya, bro. Sasa nikuulizaje? Juu Valentine ishafika, bro. Umejipangaje mzee na demu wako kusema tu kweli? Demu wangu, bro. Valentine kwanza ni nini? Siku ya wapenda nao manzi. Bro, demu yangu nilimdump. Aje. Sasa yako kwa trash. Aje, bro. Lakini tunarudiana date 15. So umepanga timu muachana alafu mrudiana after Valentine. Kwa nini saa hii? Sasa yeye ananisaidia na nini? Mazee demu wako nako sawa basi mazee. Sasa kwa nini umepangia msipa wako wapi? Bro wangu miezi achika nikajaribu hiyo form unasema bro. Ah, sasa wako ni bombo. Sasa mimi wangu bro mimi venye nimempangia hata sijui nifanyaje. Mimi unaweza usinisaidie tu bro unanifanyaje? Ah, si unajua nikiwa siwezi kosa kukusaidia. Na. Hiyo ni simu yangu inalia? Eh, demu yako ndio inalia. Bro hata ni yeye mazee. Cheki ni yeye. Chukua. Sasa ndamwambia aje. Fanya wewe ni mgonjwa. Eh. Alafu sasa nitajua vile mimi nitacheza sawa. Mimi niko kwa emergency kwa bebe. Chukua. Hello. Niko kwa emergency bebe. Daktari take that phone. Please. Sasa, sasa hii ameamini sasa. Usiniambie ameamini. Ameamini. Aje bro. Apiaje? Na vile nime ukushua tantafuta bro akisema nimeingia unajua kwa nanipenda sinajua atakutafuta lakini sasa hivi amesikia uko kwa emergency eh. Sasa si unajua vile we tu to make sure ajapatana we ajapatana mimi eh. So hivi Valentine mtakuwa sorted bas mimi sitatoa for me Valentine kwanza tufike hivi. Ukushua demu venye tumemwambia hivyo ameingia box. Ameingia box. Ukushua manzi mimi hata nileta. Mimi mambo yangu yaendangi vibaya buda. Niamini. Ayayayaya. Si ndio? Wewe sio iko sawa. Bro. Si yule ni Sindi. Manzi ni yeye walai. Manzi si hata niona juu manzi. Wewe fanya aje? Wewe jifiche sawa. Nijifiche aje manzi na ndio ana. Wewe jifiche. Sasa hakuoni sasa anatumia tenje. Jifiche. Fanya aje bro? Make sure ueleweki. Sielewi. Mimi nasielewekangi. Bro usieleweke mambo. Mimi nasielewekangi. Sasa wewe si ni wewe naongelesha sasa? Oh, ni mimi naongelesha. Eh, nimeona mkiwa wawili. Na nani? Wewe na Tado mlikuwa mnapita hapa. Ati Tado. Sasa ona. Mmepita hapa. Mimi na yeye nani anaweza ambiwa amevuta bangi? Yesu. Eh? Wewe umeona watu wawili hapa? Eh. Hivi lashes madam naenda kuweka zinafanya muone dim light. Sasa ona. Wewe hadi umeletea makasiriko. Wewe unajua Tado ako wapi? Ako. Tado alipata emergency. Mm. Sasa Tado ako India ya Kenya hapo USA Florida. Continue. Wewe unajua anafanywa nini? Anafanywa. Postmortem akufe alafu afufuke akuje. Na wewe acha story zako za jaba mfuko. Ati za jaba nini wewe? Sasa. Kuna mtu unaweza kumuona ameenda hivi? Hapo hana. Hiyo. Ni sawa, uko sure? Kama zile za grava. Yeah! Sawa. Yeah! Yeah! You are a failure. Yeah! You are a failure. You can never make it. You can never, you know you cannot make it.